Na tunasema hivi. Na mimi nataka nimjue ya kwamba hawa watu, nataka wajue vile wa Kenya wamesema hawapangwingwi. Na tunasema hivi. Tunataka maneno ya bottom up ama hatutaki? Si mmesikia sera zangu ni za bottom up? Si mnazijua? Sera zangu ni za bottom up. Na ningetaka hivi. Tusizague hasla huko juu, alafu tuwaeke mandena stay huku chini. Wacha tuchape hasla kutoka juu hadi wapi? Hadi wapi? Hadi wapi sisikii? Haya, sawa sawa, si ndio?